watu wasikae mahali pamoja waseme ati kwa sababu hao wamekaa kwa mlima au wanatosha kukua naibu wa rais kuliko sisi ambao tumekaa hapa chini. Sisi kama chama tunasema UDA ikichukua kiti cha president, ANC tunataka kiti cha deputy president. Ama mimi naongea vibaya? Wameanza kuniekea mdomo ati mimi ninapeleka msalia kwa naibu wa rais. I want to tell those people without blinking my eye that your enemies are not necessarily our enemies. Your friends are not necessarily our friends. Nyinyi pangeni marafiki zenu, sisi tupange marafiki zetu. Ama mimi naongea vibaya? Vijana fire! Vijana fire! Sasa nataka kuona wangapi wananipatia salamu nipelekee party leader wangu Mheshimiwa Musalia Mudavadi.